Okay, guys, Habari za jioni au habari za usiku. Sijui which one is right, kati ya jioni na usiku, lakini naona zote ni sawa. Kama kawaida, leo ni siku ya Alhamisi tarehe 26 mwezi wa 7. Tunaendelea na masomo yetu ya kuifahamu Forex, kwa sababu kama tulivyosema kwamba siri ya mafanikio katika elimu ya Forex ni kuwa na elimu kwanza, alafu ndio unaanza trading. Contrary to what most of the people are made to believe, watu wanaaminishwa kwamba Forex ukiingia tu unaanza kutengeneza hela. That is not the case, kwa sababu tumeshaona mifano hasa katika somo la wiki iliyopita. Nitoleeni mifano mbalimbali ya watu ambao walifeli wakiwa na imani kwamba wakiingia kwenye Forex moja kwa moja wataanza kutengeneza pesa. That's not the case. The key kwanza ni education, and then baada ya kufanya elimu au kupata elimu kwanza, ndipo ambapo utaweza ku trade na kuwa very efficient in forex market. Sawa? Sababu you have to know that right now una invest time yako katika knowledge ambayo it's going to pay you for the rest of your life. Hakuna yeyote ambaye atakunyang'anya once ukishakuwa unaijua hii, yani hakuna ambaye anaweza kaichukua kutoka kwako. Hapana. Na hautakuwa dependent, sio kwa watoto wako wala kwa serikali wala kwa mtu mwingine wa aina yoyote. Sababu utakuwa independent, unatengeneza pesa wewe mwenyewe kwa time ambayo mwenyewe utaamua kuchagua. So you are investing your time right now for the freedom in the near future ambayo unategemea kwamba utakuja kuipata. Sawa? Okay, kwa hiyo baada ya maneno hayo mafupi, naomba tuendelee pale ambapo last week, sio last week actually, tulimalizia siku ya Jumatatu. Okay? Last week tulikuwa tunazungumzia zaidi kuhusu psychology of trading na mambo gani ambayo watu yanawafanya wawe ni watu ambao wanapoteza katika forex, yani vikwazo ambavyo vinawakuta. Sasa leo tutazungumzia mistakes na mitego ambayo inakuwa inafanyika katika trading. Umefahamiana vizuri? Okay, kama nilivyosema kwamba naitumia hii hizi screenshot ambazo mnaziona hapa, nasitumia kwa ajili ya kupata ile flow nzuri ya kuongea, lakini most of the time nazungumzia experience yangu mimi mwenyewe katika soko, ambayo ni mfano mzuri ambao mtu anatakiwa kusikia rather than kusikia stories za kutunga na screenshots za uongo uongo za kunani za kupandikiza pandikiza vitu kama hivyo. You have to get it from the real person who has experienced the market in real time. Hapo ndipo ambapo unaweza kupata confidence na ukweli wa hali halisi ilivyo. Okay? Okay, kwa hiyo hapa chini kuna baadhi ya mistake ambazo zipo, na 99% hizi mistake ndizo ambazo zinawapa trader matatizo wanapokuwa wanaanza. Kwa hiyo wacha tuangalie katika zile mistake ambazo ni very common na zinafanywa na matrader wengi. Sawa? Okay, tunapozungumzia mistake au mitego ambayo watu wanakuwa wanaingia, hasa kwa watu ambao wanakuwa wanaanza ile safari ya forex, ni matatizo ambayo yanakuwa yanajitokeza si mara moja, kwa sababu unakuta kwamba you keep repeating the same mistakes again and again mpaka unafika kati unajua kwamba hebu ngoja nibadilishe hichi, niondoshe, nifanye hichi, ndio unaanza kuona utofauti. Umefahamiana eh? Lakini at the same time haitaki kwamba ukiwa unafanya mistake manake ukate tamaa. Hapana, hicho ni kitu ambacho tunatakiwa kukufanya wewe uone confidence au uwe na drive ya kukufanya usome zaidi au ufanikiwe zaidi, kwa sababu general consensus ya wanafalsafa wanakwambia kwamba mtu ambaye anafanya mistake ndio ambaye ana opportunity ya kusoma zaidi, kwa sababu tayari ameshapata formula ya kujua ni kitu gani ambacho hakifanyi kazi through that mistake that he's going to do. Lakini mtu ambaye anafanikiwa from the day one hawezi akawa ni mtu mzuri, kwa sababu akija akiingia katika mistake, maana yake inakuwa ni ngumu kwake kujua au kufiga out vipi anaweza kutoka katika ile mistake. Kwa hiyo always watu ambao wamepata challenge katika maisha, those are the one who are the best teacher and role models katika maisha. Kwa mfano tuchukulie Mzee Mandela, kwa ajili ya miaka 26
26 years, lakini at the end of the day amekuwa ndo the world inspiration, yani amekuwa ndo role model kwa dunia nzima. Hata marais ambao wapo sasa hivi bado wanamtukuza huyu mzee kwa kile ambacho amekifanya. Kwa hiyo yale ambayo kayafanya yote huko nyuma yamekuwa sababu kwa sababu yamemjenga akawa kiongozi wa dunia. Natumia na vizuri. Kwa hiyo guys, when you get into a mistake, don't give up. Pull up yourself, don't throw in the towel. Just go on, go on, keep fighting, mpaka utafanikiwa. Fahamiana uzuri. Kila mtu anapata mistake katika hali tofauti. Kwa mfano kama mimi, safari yangu ya forex ilianza mwaka jana, I think, tulianza na binary option. IQ option, tulianza na IQ option na rafiki yangu moja anaitwa Mundi, tukawa tunapiga vihela vya kupiga bata siku za weekend na vitu kama hivyo. Lakini then akaniingiza katika biashara moja inaitwa D9, nafikiri mnakumbuka. It's part of it, yani ni kama sehemu ya forex, lakini actually that one was a pyramid scheme. Lakini kwa sababu sipana knowledge kuhusu ile, I was scammed. Nilikuta nimepoteza something like $26,000. Yani including my investment na kile ambacho nimekitengeneza katika investment ile kampuni. For you it was a total of that. Okay? Most of the time katika hali kama hii lazima utamgeukia mwenzako umwambie bwana umeniingiza katika matatizo na lakini no. The guy is still my very very good friend. We still go out, hang time together, yani we do things. Kwa sababu ile kupoteza hela sio kwamba nimepoteza mimi, naye pia kapoteza. Lakini kwetu sisi ilikuwa ni kama cost of learning. It made us smarter. It made us who we are katika hii biashara for us right now. Okay? Kwa hiyo kuna aina ya proposals za business ambazo sasa hivi zikija kwa upande wangu, I just show you the door, like get the hell out of my door. Sitaki kusikia hichi kitu kwa sababu tayari najua model yake kipi. Tumefahamiana vizuri. Kwa hiyo you have to know kuna fine line kati ya kupoteza pesa hasa katika swala la trade na vile vile kupoteza pesa katika kuingia katika ile mitego ya kijinga. Kwa mfano kama ile D9, that was a stupid trap. Afadhali ya ile gambling ambayo tulikuwa tunafanya binary option, that was forex, that was trading, ijapokuwa ni gambling, lakini ile D9, that was a trap. I mean a stupid trap. I made that mistake and a lot of other people made that mistake. Sasa tuongelee kuhusu ku lose trade. Sorry, kuna watu ambao wameacha na nizo siku wazo. Let me just go away. Alright. Tungele kuhusu losing trade. Sa, kwanza kila mtu anatakiwa kujua kwamba kupoteza trade ni sehemu ya kuwa mfanya biashara wa forex. Hawezi hata siku moja ukaenda ukawa na clean record without losing anything. Hicho kitu hakiwezekani. Binafsi nimeshapitia mamentors kama wawili ambao mpaka sasa hivi niko nao. Lakini hakuna hata mmoja ambaye anaweza akaenda like a couple of week without a losing trade. Hakuna hicho kitu. Kwa hiyo it's part of the game. Sawa. So, muhimu inachotakiwa ni kwamba you have to be consistent na una manage your risk. Kwa mfano unaweza ukajikuta una win let's say 8% of your trades. And then you have like 20% of your losing trade. Lakini hujui kwamba hizi 20% zitatokezea wakati gani. Kwa hiyo you have to be very, very disciplined and you have to keep your risk very tight. Depending on when I started forex, yani nilikwenda, I was like doing like 21 trades and I'm losing only one. Nafanya scalping, eh? Scalping. Mpaka nikaja nikaacha hiyo. Then nikaingia katika hii ya kutafuta pips, big move, 50, 100 pips. Those kind of trade setup. Nikawa natafuta hizo hapo. Nikaenda na winning percentage, I think around 98%. Yani 98%. Katika position, nafikiri katika nani, katika investor, kuna website moja ambayo unatumia investor password, unakuwa unaangalia progress yako kule, wanaita, sorry nimesahau jina, kwa sababu situmi muda mrefu nimeacha kuitumia. Lakini we have this kind of website ambayo unatumia investor password naika kule, then your performance inakuwa inaonekana pale. I had about, I think, only 4 losing trade out of
40s, I think out of 340, out of 84, out of 84, only for losing weight. Kwa hiyo nikajikuta percentage ambayo ninayo ni kubwa sana. Sawa. Nikapata euphoria. Unajua euphoria kwamba when you are winning, you are getting this feeling like you are invincible, okay? Hapo ndo nikaanza ku take risk ambazo zilikuja kuni cost. Sasa angalia basi. Vipi nilikuja kupoteza hela? Kuja kupoteza hela kwa sababu katika hizo 84 trades ambazo nimekuja kutengeneza hiyo hela yote. Then nikajikuta kwamba nimepoteza hela yote kwenye 6 losing trade, only 6. Sasa jiulize, how comes 84 losing trade zinaliwa, zinakuwa consumed na only 6 losing trade? How come? Inakujaje hiki kitu? Issue ni kwamba risk management ilikuwa hamna. Yaani mimi nikiona iko kwenye negative sitaki kupoteza. Nataka niwe na ile clean streak, yani clean winning streak iweko pale pale. Kwa hiyo badala ya kuzifunga zile trade nikachukua small loss, nikawa naziachia zika accumulate mpaka zikawa ni very big marginal loss. Kapata margin call and I lost some money. I think something like 75% of my account ilikuwa consumed. That was the first time. Na broker huyu FX choice ambaye mpaka leo namtumia. Sawa. Kwa hiyo we have to know kwamba losing is part of it, lakini the most important ni kuhakikisha kwamba your risk management is very good and you are keeping a very tight risk. Once you get a profit, make sure that you are not losing that profit by more than 30%. And if you take 100 from the market, you can only allow yourself to give back about 30%. That's a very good and acceptable level. Above that, you are stupid. Nifahamiane vizuri. Kwa hiyo twende sasa katika vitu ambavyo watu mara nyingi wanakuwa wanavifanya. Namba moja ni kitu ambacho kinaitwa chart crazy. Kuna vitu vingi ambavyo vinamdistract trader. Sawa eh? Na hali kadhalika kunakuwa na trading system nyingi ambazo ziko kila pahala. Nafikiri some of you mmesha kwa introduce na ma trading system mingi mingi na ma template, yani a lot of trash out there. Sawa, ma indicator na vitu kama hivyo. Lakini wewe kama ni trader unatakiwa uchague kati ya vile vitu ambavyo vitakufanya utengeneze simple ambayo ni very very good lakini iko effective. Sawa? Well, the most important thing ni kuhakikisha kwamba unatafuta kitu ambacho simple lakini it's working. Kwa sababu ni rahisi sana kujikuta unashawishiwa na watu kwamba ana indicator au ana expert advisor, yani robot, au ana hichi. Yani there are a lot of scammers out there. Some of them will even brag like, hey man, I have a company, I have an office. Kuna hichi, we have this, we have this. Lakini if you ask for real results, you won't see them. Well, you have to be careful. Kwa sababu it doesn't come that easy. Hakuna kitu hata kimoja. Yani hakuna kitu hata kimoja ambacho kina involve pesa kinakuwa ni rahisi kivile ambapo unafikiria. Kwa sababu let's take example kama mtu anakuja kukuuzia wewe let's say anakuja kukuuzia trading system. Yani if that one was making money, hawezi kukuuzia kwa dola 200 au 300. Ingekuja kuuziwa for like $1 billion. Kwa sababu anajua anatengeneza hela au pengine hata asingeleta, ingetaka awe tajiri peke yake. Sawa. Kwa hiyo be careful kwamba once unapokuwa na chat ukaanza kuweka maindicator kibao, yani ambayo yataanza kukuchanganya mpaka anafika ku cloud your judgment. Angalia mfano huu hapa. Unaona mfano kwenye hiyo picha, kwenye hiyo screenshot. Look at that. I believe, na sio kwamba I believe, nimeshaona kwamba kuna watu wana nani, wana indicator ziko kama hivi na wana trade. Hebu niambie njema, kuna yote ambaye anaweza kaziona zile candlestick very clear? Kwa sababu we are just looking for price action. Kuna moja kati yenu ambaye anaweza kaona candlestick ziko wapi? Yani you can barely see them. Kumetiwa maindicator chungu mzima, you can barely see anything. Hii itakukonfuse, hutoweza kutrade. Utafanya a lot of mistakes. Sawa? Kwa hiyo traders wengi wanakuwa wanafikiria kwamba kila wakiongeza maindicator kwenye chart wanaona kwamba ndio inapendeza zaidi. Lakini ukweli ni kwamba unajizidishia matatizo, kwa sababu
utahitajika kukaa katika computer kwa masaa mengi sana kujaribu ku guess each and every indicator what that one is telling you. Sawa. Wakati kuna news reports zinatoka na vitu kama hivyo, lakini you have no clue what is happening kwa sababu you have so much to digest. Hata wakati mwingine, let's say unataka kufanya confirmation, if you want to do a confirmation, umeshaona a very good entry, lakini kwa sababu una too much indicator, you are looking for confirmation of all those indicators. Na maybe confirmation kwenye indicator unaweza ukaipata moja tu, lakini the rest will tell you no. Lakini actually una sita, then unakuja kukuta kwamba the entry has gone your way ambapo ulifikiria kwamba itaenda, then unaishia kujitafuna na kujilaumu, why hakuna cha why, kwa sababu chat yako ume cloud with a lot of indicators that are useless. Kwa hiyo the most important thing ni kuepuka kufanya kitu kama hicho au kutumia indicator, a lot of indicators in one in your chat. Make sure kwamba indicator yako iko very clean, chat yako iko very clean, and the more cleaner it is the better. Unaweza ukatumia maybe one indicator or maybe a couple of indicators, it's okay, lakini sio zinaendana na live trading system ambayo wewe unaitumia. Yani zikupa confirmations, zinakupa confirmations zote, you have a simultaneous confirmation, then you execute a trade. That's how it's supposed to be. Kwa hiyo chat crazy people wanakuwa ndo kama hao ambao tunazungumza, wanaweka maindicator mengi sana, sawa, na over long term wanajichosha na wanajikuta kwamba wana lose. Kesi nyingine ni overtrading. Overtrading inakujaje? Ni kwamba ni pale ambapo most traders wanakuwa wana trade sana, yani muda mrefu sana anapoteza na trade katika soko, and then wakati mwingine anaendelea kubakia katika soko aliyokuwa akili yake imeshachoka. Kwa hiyo badala ya kwamba sasa ameshapata pesa zile ambazo amezipata zinarudi katika soko, kwa sababu anafanya kitu ambacho kinaitwa overtrading. Sawa, na pia kuna kitu ambacho kipo very common kwamba traders wengi watafanya vizuri sana kwenye demo accounts, lakini wakianza kwenye real money inaanza kugeuka, yani inageuka na inakwenda katika shape ambayo utashangaa sana. Kama ni gari, inakuwa ni gari ambalo limechakaa vibaya mno. Sawa, na kwa sababu gani inatokea? Kwa sababu unapofanya kwenye demo unakuwa zile emotional attachment zinakuwa hazipo, kwa sababu sio pesa ya kweli pale, hujaweka hela yako. Sawa, kwa hiyo hii inamaanisha kwamba ile emotion ni kitu kimoja ambacho kinaweza kukupotezea malengo katika trading account. Ukiwa na emotion, maana yake ndio adui yako namba moja. Kwa maana hiyo basi, nini kinatakiwa? Kinachotakiwa ni kwamba uwe na emotionless state of mind, alafu uwe na trading system ambayo uko kama robot, yani kwamba unaiheshimu in such a way kwamba kama hakuna confirmation you are not doing anything. Nifahamiana vizuri. Kwa hiyo what you are supposed to do is to follow the technical skill that you have and not your feelings. Keep your attachments at the door, yani your emotional attachments at the door, leave them there. Kinachotakiwa ni kwamba ni lazima ujue kitu gani unakitafuta katika soko ambacho kinaendana na ile trading system ambayo wewe unayo. Sawa, na most of the time vile vile uko unaingiza matrade mengi, sana sana spreads za brokers zinakuwa ni nyingi, yani broker ndo unakuwa unampa faida kuliko hata wewe. Kwa mfano, kuna jamaa mmoja yuko Instagram, namfuata mimi, anatengeneza up to $60,000. Sawa, up to $60,000 a week anatengeneza, lakini see how much he is paying to the broker, ana pay up to $25,000 kwa broker. Kwa hiyo unakuta faida ambayo anaipata labda ni kama $35,000 or $40,000 ndio net ambayo anaipata. Angalia broker how much money is making. Na kwa nini anapata hivyo? Anapata hivyo kwa sababu ni scalper, yani he's doing so many trades per week. Yeye anachukua pips mbili tatu ametoka, au ile tabia ambayo watu wengi wanaifanya, anaingiza position nyingi badala ya kuweka lot size kubwa kulingana na ile risk ambayo ameshaifanyia hesabu, anaweka ma position tele. Kwa hiyo unakuta sasa matokeo yake broker kwenye spread anachukua lot of money. Na mimi najiuliza, huyu jamaa
kama ingekuwa na akili ya, ya kutafuta seta, alafu aka swing nayo mpaka mwisho wa wiki, yani you will be making more money than the broker, kwa sababu you are paying the broker only once, the rest is yours. Lakini ukiingiza multiple positions, maana yake ni kwamba for every position that you are putting there, the broker is going to take money from you. So imagine broker anachukua 30 of almost 40% of what you are making. Yeye kuna faida hapo kweli au unamfanyia yeye? Inabidi ujiulize. Okay. Kitu kingine ni kwamba unapokuwa hufuati risk reward wala hufuati money management correctly. Kwanza lazima tujue kwamba risk management ni vital katika kupata mafanikio hasa katika forex. Na inakupa security na inakufanya udumu kwa muda mrefu. Sawa? Risk management inakuja katika masuala ya kuangalia kila trade moja ambayo umeiweka una uko tayari ku lose kiasi gani cha dollar amount. Sawa? Na katika level ambayo unahakika kwamba risk yako itakuwa ni nzuri. Nikisema risk nzuri ni ile ambayo inafuata ratio ya 1:3. Maana yake you are risking 1 for the gain of 3. Sawa? Na risk nzuri ni ile ambayo hata ukipata hasara hautaanza kukaa pembeni, utaanza kulia. Lakini sasa traders wengi wanakuwa wanapuuza ile jambo kwa sababu wao wanaona kama hawawezi ku lose. Lakini ukweli ni kwamba the moment you press that button, iwe ni buy or sell, maana yake you are vulnerable. You might win or lose kwa sababu kama nilikwambieni last week, trading is a game of probability. So what you're supposed to do? You're supposed to find your edge and trade according to your edge. That's it. Kwa hiyo hili swala la risk management, I think last week nilizungumza vizuri sana na tulilijadili vizuri. Kwa hiyo inabidi kwanza uliangalie hilo swala. It's very very important kwa sababu without this it can be a difference between a winning trader and a losing trader. Mfahamiane vizuri. Alafu jambo jingine, kuna kitu ambacho kinaitwa rushing, yani kuharakia trade. Unaona soko linaanza kutembea, ukaanza kuingia, au umeona kwamba kuna very long bullish candle inaanza kufanyika pale rangi ya kijani, na wewe hapo ukaingia badala ya kusubiri kupata ile ideal setup ambayo itakufanya wewe na trading system au ikupe wewe edge ya kuingia. Sawa? Na hii mara nyingi inakuwa inatokea kwa sababu traders wengi wanakuwa na hisi kwamba they are missing out kwenye opportunity. Kwa hiyo wataanza kudharau ile trading system ambayo wao wenyewe wameidesign au wanaiheshimu au wanaifuata. Badala yake ataingia tu, atajikuta kwamba kaingia impulsive. Yaani impulsively. Anaingia kwa sababu impulsive move yake imemfanya kwamba aingie humo ndani kwenye hiyo trade. That is wrong. Hautakiwi kabisa kufanya hivyo. Sawa? Kwa sababu ukiwa unafanya hivi, kwanza utaignore volume calculation, alafu vile vile account size na stop loss yako, vitu kama hivyo utakuwa kuvizingatii. You are just jumping kwa sababu umeona movement kwenye market sasa hivi ipo. Sawa? Sasa nitakupeni mfano mmoja. Ikiwa wewe unaingia kwenye competition ambayo gharama yake unalipia pauni 100 lakini price ni 50. Sasa jiulize, utaingia kwenye competition? Hakuna ambaye ataingia kwa sababu unakuwa ni mjinga. Jinsi gani unaweza ukaingia katika competition ambayo malipo, yani kiingilio chake ni kikubwa lakini unacholipwa ni kidogo? You cannot do it. Sawa? Kwa hiyo vitu kama hivi ndio kile ambacho nafikiri mshe kusikia, kuna neno linaloitwa FOMO. Yani FOMO ni fear of missing out. Hili linawadhuru traders wengi. I've been there, I've done it myself. Sawa? Kuna siku soko lilikuwa liruhusu kabisa lakini nikalazimisha tu, lazima ni trade, nikaingia nikajikuta nakula hasara. Kwa hiyo hii FOMO ni moja kati ya vitu vibaya sana. Na FOMO inatokana na ile kwamba kuharakisha. Badala ya kukaa ukasubiri ideal setup, unaamua tu kuingia. Lazima ujue kwamba hata ukikaa bila ku trade, it's part of the strategy. Hilo lazima kila mtu anatakiwa ajue.
alafu kitu chengine ni kufukuzia peso badala ya tips. Sawa eh? Na hii mara nyingi inakuwa inatokezea kwa wale traders ambao wanaingia kwenye soko kama ni magamble, gamblers. Wanakuwa wanafanya kama gambling. Sawa. Kwa hiyo wao anaingia kwenye soko kwa fikra kwamba at the end of the day I want to make $3,000, I want to make $4,000 badala ya pips. Kwa hiyo mentality ya aina hii kwamba wewe unaingia ili upate kiasi gani cha fedha haitokupelekea ufanikiwe hata siku moja. Kwa sababu itakufanya vile vile ufanye irrational decision. Kwa mfano, kama umejipangia leo nipate dola 3000 lakini at the end of the day ukajikuta kwamba mpaka hapo ulipofika una dola 500 tu, what are you going to do? Utaongeza position size, ndio? Utaweka lot size kubwa. And now the moment you put that, most of the time utaona kwamba soko linaenda against na wewe and then you lose a lot of money. Hivi ndivyo vitu ambavyo vinawaponza watu wengi sana. Kwa hiyo unapokuwa uko unafikiria pesa tu peke yake, ina maana hata your risk to reward itakuwa sio kitu ambacho unakifikiria sana, kwa sababu katika kitu chako wewe utakuwa ni ile if and maybe au labda au itapata hapa. Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo you guys have to be very careful katika masuala haya, hasa katika swala la ku chase money badala ya pips. Your target has to be 10 pips, then make it 10 pips. Don't think about it in terms of dollar. Yani you just keep chasing pips and the money will come in your account. Huo ndio ukweli. Ikiwa unafanya trade ambayo inakupelekea upate let's say 50 pips, that's cool. Go for 50 pips. Don't go for $50 or $500. Kiria kwamba you are just going for the pips. Kwa sababu when you are focused on the pips, ndipo pale ambapo utaanza kufuata ile trading system yako. Kwa sababu unajua, aha, okay, my stop loss is 100 pips, then you set 100 pips. And my take profit is 500 pips, then you set your profit according to what your trading system is telling you, okay? On the flip side, ukisema my take profit is $5,000, lakini ukajikuta kwamba haujafika, haiwezekani. Lazima utafanya kitu ambacho kitakufanya ufikirie kwamba utaipata hiyo $5,000, lakini end of the day, if the market goes against you, you'll be doomed for good. Sawa. Kuna mfano wa hii screenshot hapa kama mnavyoiona. Sawa. Nitakuonyesheni mfano wa mfumo ambao risk inakuwa ni very very poor. Let me use my annotation tool right here. Okay. Hapa mtaona kwamba soko liko hapa. Hapa lilipo soko ambapo lipo sasa hivi. Lakini angalia the high iko wapi? This is the high. Let me go and show you the high. This side, hapa, liko kwenye high. Excuse me, sikuipata vizuri. Let me do it again. Okay. Hapa ndio kwenye high. Meona? Alright? And hapa, lipo kwenye entry. Look at this. Entry yako iko hapa. Lakini, let's look at our take profit. Take profit yetu ni hapa. Yani you're targeting this. Angalia. Stop loss, ukiangalia distance ya kwenye entry mpaka kwenye target, it's only about 40 pips. Lakini ukiangalia kwenye structure market, yani the previous high, look at it. It's about 80 pips. This is not a good risk to reward ratio. It's a very, very poor. Kwa sababu, you are losing 2 for the gain of 1. Miona mfano huwa? You are losing 2 for the gain of 1. Kwa hiyo, aina hii haitakiwi kabisa. Aina hii haitakiwi kabisa uifanye. Nitakuonyesheni mfano hapa hapa ya what kind of risk ambayo unatakiwa uwe nayo. Let's say, let me do this. We have this. Okay. In the structure, tumeangalia close the candles in ashuka. Moja, mbili, tatu. Like triple tops, okay? Well, we decide, but now the market is trending down kwa sababu tuna lower highs. So our entry is going to be around here.
hapa ndo tutaweka entry yetu, sawa, na our take profit, it has to be, we have to look back na tuangalie previous support iko wapi, sawa. Kwa hiyo tukiangalia according to our market structure, hapa previous support yetu itakuwa ni around this area hapa. Umeona? Kwa nini nimechagua hapa? Kwa sababu nikiangalia nyuma, angalia hizi wicks zimekuja kugusa hapa. Let me draw it. Zimekuja kugusa hapa. This place here. Okay? Na pia imekuja kugusa hapa. Kwa tunajua kwamba this is a very very dependable level, okay? Lakini at the same time, where is going to be our stop loss? Tunaangalia stop loss kwenye previous high, kwa previous high hii hapa. Kwa hiyo tunaweka stop loss yetu, let's say ama hapa au kidogo tu above that level. Unaweza ukaweka hata hapa juu ya hii week. Sababu ikija market ikienda against na sisi kivunja hapa, then we know for sure kama now the bias has changed. We are going to go out of that trade and prepare for another setup. So ukiangalia ratio ya hii, here we have like one part, lakini hapa we have two more parts. Kwa hiyo we have 1:3, okay? Kigeni kitakujulisha kwamba hii ni 1:3, kwa sababu tukigawa katikati hapa tunapata two parts, sawa, eh? Na tukiangalia hapa tuna one part, hizi hapa ni two parts. That's how it is. Nafikiri mmeshaifahamu hii ratio, jinsi gani inavyotakiwa iwe kwenye risk na reward. Unaanza na risk has to be 1 and reward has to be 2 or 3 times more. Okay? Ngoja niondoshe hizi nifute afu tuendelee. Clear our chart right here. Alafu okay, chengine ni kwamba kunakuwa hakuna game plan. Yani game plan ni kwamba let's say soko siku ya Ijumaa usiku linafungwa mpaka Jumapili jioni au Jumapili usiku, let's say sio jioni. Kwa hiyo muda ule ambao soko limefungwa, linatakiwa kila trader, kila serious forex trader anakuwa anafanya analysis. Sawa. Anafanya charting na vitu kama hivyo. Yani amejitayarisha for the next week kwa zile pair ambazo yeye mwenyewe anapenda kufuatilia. Sasa ile inakusaidia wewe unapoingia katika market, unajua kabisa kwamba pair fulani inakwenda ku sell, pair fulani inakwenda ku buy na pair fulani inakwenda ku sell, yani you know, au pair fulani iko kwenye range haingiliki sasa hivi, you know each and everything kabla ya soko halijafunguliwa. That is a game plan. Maana yake ni kwamba unakwenda kupambana, kwa hiyo tayari una picha kamili ya vipi unakwenda kupambana. Sasa ni nataka nikuulizeni swala, honestly, wangapi katika nyinyi ambao wanafanya hivyo? Most of you are just waking up siku ya Jumatatu asubuhi, au wanasubiri saa 6 usiku Jumapili, wanaingia kwenye soko kichwa mchungwa. They are just trying to catch the falling knives, zikitoka juu wanadaka, zikirudi chini, yani that's what they are doing. They are just trying to catch the falling knife and the minefield. That's what they are playing. That is very dangerous. You'll be taken out in no time. Kabisa. For you have to be very, very careful. Nifahamiana vizuri, eh? Because the most important is to keep track of your forex trading plan, ambayo itakupa detail ya actions zako zote ambazo unazifanya katika soko. Na vile vile, your overall trading approach na strategy. Hii itakusaidia kuzuia zile emotions zako kutokezea ambazo in the end, zitakupelekea ufanye bad decisions. Sawa? Huu hapa ndio mfano wa trading plan ambayo mtu tu ametengeneza kama cardboard yake nyumbani kwake, akaiweka au kwenye ukuta wake ofisini kwake, akaweka kwamba this is my trading plan, this is what I trade. Akiona mifano ya chart iko kama hivi, this is what he's going to do. Kwa hiyo alichokifanya hapa, amechukua screenshot za zile winning trade au moves ambazo zinamfanya yeye a take entry. Kwa hiyo anytime akiona katika soko pattern ambazo zinafanana na hizi, ndipo yeye ambapo anajitayarisha kuingia kwenye trade. Anything like that or anything less than that, hatoingia katika trade. Nifahamiana vizuri, eh? Kwa hiyo ni vizuri pia
unaweza ukafanya wakati soko likiwa limefungwa, unaweza ukafanya kitu kama hichi kwamba unakwenda kwenye MT4 yako, unarudi nyuma katika historical data, alafu unachukua screenshot kwa ajili ya kufanya review. Unaangalia kabla ya major move haijatokezea, what you do, you just cover this side ambayo ile move imetokezea, alafu unachukua ile setup ambayo imefanya ile move itokee, unapiga screenshot and you are done. Mefahamiana vizuri? Kwa hiyo trading plan, we have to know kwamba it's very very important, sababu bila ya trading plan hatutokuwa na consistency katika ku trade forex. All right, alafu mistake nyingine ni kutoka kwenye demo kaingia kwenye real. Inafahamika kwamba kila mtu ana hamu ya kuingia kwenye real account as soon as possible ili wapate kuanza kutengeneza hela, sawa, baada ya kujiona kwamba kwenye demo wamefanya vizuri tu. Lakini ukweli ni kwamba utakapokuwa, kama hujaweza kumaster, strategy, sizungumzie account ya demo, ile strategy ambayo unaitumia, kwa mfano kama ni price action trading, hautakii kabisa kukaribia hiyo real account, hautakiwi. Yani stay away from your real account kwa sababu you are going to lose money. Kitu unachotakiwa kwanza ni kumaster strategy, sio kumaster demo, guys. You have to master your strategy, okay? Na hii inamaanisha kwamba when you do that, ukaweza kumaster strategy yako na ukajikuta ndani ya miezi mitatu mpaka miezi sita uko very consistent na account yako inakwenda vizuri kwa sababu ya hiyo strategy ambayo unaitumia, then you know for sure kwamba sasa uko tayari kwenda live. Lakini kama ilivyokuwa suggested, miezi mitatu mpaka miezi sita ndipo ambapo utaweza kwenda live. Hii ndio ambayo inamchukua average trader au average human being kuwa ni good trader au kuwa tayari kwenda kutrade katika soko live. Kwa hiyo hapa we are talking about transition from demo to live. Badala ya watu kukaa ndani ya wiki moja tu wakaanza live account, they have to stay for some time in demo before going for real. Mi binafsi wanafunzi wangu nakuwa nawazuia, hasa wale wapya, nawazuia kwanza at least akae angalau miezi miwili, sio hiyo mitatu, sawa. Akae japo miezi miwili, alafu ndio anaanza kwenda kwenye real account, na matunda ni mazuri kwa sababu anakuwa tayari ameshazoea na ile strategy, ameshakuwa tayari anaweza kuimaster. Kwa hiyo akienda kwenye real, what he's doing is just a repetition. Hata zile emotions ambazo zilikuwa labda zingempa hofu zinakuwa hazipo kwa sababu tayari ile kitu ameshaifanya, amekuwa kama robot, ameshaweza kuimaster. Kwa hiyo anakuwa haogopi kabisa. Okay, alafu kitu kingine ni kwamba katika account ya demo usifanye kama ni mchezo, yani unachezea tu hivi. Hapana, ipe seriousness. Yani account ya demo hiyo inakupa shida, yani unajiona unapata tabu kama ambavyo utaweza kupata tabu katika real account, kwa sababu once you take it seriously, maana yake ni kwamba hata unapokuja kuweka hela yako you continue to take it seriously. Lakini ukidharau demo, maana yake ni kwamba you are going to do the same with your real account. Nafahamiana vizuri? Kwa hiyo take your time, kwa sababu soko lipo, aliendi popote. Namuona jamaa hapa kwenye demo alikuwa hashindiki, lakini alipokuja kushika real account, see what happened, kajikuta kakumutwa na soko, sawa. Well, the most important ni kwamba don't gamble your money away, kwa sababu if you want to do gambling, my friend, you have a better chance to go and win in the casino. Okay? You stand a better chance to go and gamble in the casino. Just nenda kwenye casino kacheza zile slot machine na nini, utapata vizuri. Lakini kwenye soko, if you don't know what you are doing, don't get into the market. Kitu chengine ni overconfidence. Hii overconfidence inakuja vipi? Inakuja kwa sababu kunakuwa na traders ambao wanakuwa wanapata wins ambazo zinafuatana tangu mwanzo. Jamaa anashinda tu, kama nilikwambia niliwahi kupata 98%, nikajiona mimi siwezi kushindwa, alafu nikatiwa adabu na position sita tu, only six trade were enough to wipe me out.
wipe me out. Kwa hiyo, overconfidence ni kitu ambacho ni madhara sana. Yani, you have to be humble. When you win, just be humble. Don't be overconfident. Kwa sababu, if you do that, you lose your mind, and you lose your money as well. So be very careful, guys. Sawa. Unaweza kujiona kwamba uko juu ya technical au fundamental game, lakini usifikirie kwamba iko siku market haitokuweka au haitofanya move ambayo itakuja kukushangaza. One of these days itakuja kufanya hivyo. Kwa mfano leo kulikuwa na interest rate decision, I think. Yeah, zimetoka positive lakini soko limeenda negative. Mnaona kichekesho hicho? Manake kunapotokezea interest rate decision, a particular currency ambayo ile interest rate imekuwa set inakuwa inaongezeka thamani. Kwa hiyo a lot of traders are buying it, so it's supposed to go bullish. Lakini imetokezea contrary to what was announced. Vile vile mwezi wa 4 kulikuwa na retail news kama tarehe 16 nakumbuka. Zilitoka positive retail news, lakini dola, yani no, zilitoka negative, retail news zilitoka negative. Lakini zilikuwa ni za USD pair. Badala ya dola kwenda negative, ikaenda positive, yani kazidi nguvu. Sasa imagine, retail news ni negative. Hii dola nguvu imeipatia wapi? Those are the kind of movement which are going to surprise traders. But even though you are right in your analysis and everything else, sometimes the market will just do something to surprise you. Okay? Takupeni mfano mmoja. Kuna jamaa aliajiriwa. Nimesoma kwenye kitabu kimoja hapo ambacho ni kizuri sana. Kuna jamaa alikuwa ni trader mzuri, yani technical trader, anajua kuchora machart na nini, lakini kwenye trading hakuwa mzuri. Kwa hiyo akaenda akawasiliana na huyo mwandishi wa kitabu, akamwambia, "Hebu naomba unishauri. Hapa mimi nifanyeje ili niweze kufanikiwa?" Yule mwandishi akamwambia, "You know what to do. Inabidi sasa hivi uache hii ku trade. Nenda katafute kazi ambayo nyingine ambayo unaipenda, do that." Alafu katika masuala ya trading just to kuwa unawasaidia watu ambao watakuja kwa ajili ya msaada kwako. Basi jamaa akachukua lile wazo, akaenda akapata kazi katika kampuni moja. I think ilikuwa ni inahusiana na masuala ya equities, eh? Yeah, masuala ya equities. Akawa yuko pale, akawa kama ni financial advisor, hasa katika masuala ya kufanya charting na vitu kama hivyo. Sasa mmoja wale mabosi wa ile kampuni akawa anataka ku retire na alikuwa anatumia methods za kizamani wakati wa ku trade. So what he did, alikuwa anahitaji mtu ambaye atakuja kumfahamisha hizi modern methods za kuchora chart. Okay, kwa hiyo jamaa akapata ile kazi, akaambiwa hiyo kazi nataka utufanyie kwa sababu yeye nasikia ndio champion wetu wa kuchora machart hapa na kila kitu. Jamaa akakaa na yule boss. Kwa hiyo siku moja asubuhi wako kwenye soko wanaangalia soybean market. Jamaa akawa anamfahamisha yule mzee kwa sababu ndo anamfundisha na kusimamia. Akaambia, "Basi hii huku juu ndio support na huku chini ndio resistance. Price ikifika hapa sasa hivi, kwa mfano sasa price inakwenda chini, na maana ikifika hapa itageuka." Yule mzee akamuuliza, "Una hakika kwamba ikifika hapo itageuka?" Jamaa akajibu, "Absolutely, na hakika ikifika hapo itageuka." Mhm. Unajua mzee alimwambia nini? Aambie, "Yo, this is bullshit. Watch this." Sasa jamaa akashangaa, "Mbona huyu mzee kanijibu hivi?" Mzee akanyanyua simu, akampigia simu mtu wake wa masoko, akamwambia, "Naomba ununue contract kama 5 million contracts za soybean. Nunua." Jamaa baada ya kupigiwa simu pale pale akanunua. Yaani huyo ambaye kapigiwa simu kwenye ile ofisi akafanya execution, akanunua soy, yani akasell, sio kununua, kusell, akasell kwa sababu price iko kwenye support. Na expert alishasema kwamba hapa itageuka. Lakini huyo mzee mmoja tu kwenye market ambayo ina other millions of traders aliingiza hiyo 5 million contract ya hiyo soybean, and guess what happened? In the next 30 seconds, soko likaenda chini zaidi for about 30 points. Unaona? Hicho kitu kikamshangaza huyu jamaa ambaye ni professional. Yaani akakaa hivi, "No, this is impossible." Akamwambia, "No, this is possible." Kwa mtu mmoja tu anaweza ka influence market. Kwa hiyo what you think that you're right is not right. Kwamba here you're just playing with the game of probability. Ndio maana nikakuuliza, "Are you sure about this?" Ukasema, "I'm sure." No. You can never be sure katika soko. Kwa hiyo you have to respect the soko anytime you're trading. Okay?
anaweza akatokea mtu mmoja tu mwenye hela ndefu akabadilisha situation ya soko. Vitu kama hivi ndio vile ambavyo nilikuwa nakuzungumzia na vinatokea. All right guys. Kwa hiyo you have to know kwamba kitu muhimu ni very kuwa na confidence katika soko. Once you have the confidence, maana yake ni kwamba inakuweka wewe pahala pazuri ambapo utaweza kufanikiwa katika trading. Sawa. Lakini kujifanya kwamba wewe unajua hii itakukost. Kuna watu huko ambao wanasema wao ni maguru na magenius of force na nini. Yeah, it's not bad kujisifu, lakini it's better to be humble. Usijisifu, subiri watu wakupe sifa. Let people give you sifa kwamba wewe ni guru au wewe ni nani. Usijisifu wewe mwenyewe. Okay? Kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa unaingia katika dhambi ambayo itakufanya uwe na confidence kubwa, and then you start making those kind of mistakes ambazo leo tulikuwa tunazidiscuss hapo. Kwa hiyo avoid hii dhambi. Hii dhambi iwacheni watu. Hakuna mtu yote ambaye ni hodari. Watu wote kinacho watofautisha na wengine ni hard working and dedication and discipline. Bas, hivyo ndio vitu ambavyo vinawafanya watu waonekane kwamba huyu ni hodari kuliko mwingine. Sawa? Okay. Nafikiri kwa siku ya leo tumemaliza. Tutaonana siku ya Jumatatu, Mungu akipenda. Tutakuja kuendelea na topic nyingine, I think. Ngoja niweke kabisa hapa. Yeah. Kwenye lesson 5 ambapo tutakuja kuzungumza kuhusu rules of risk management. This will be for the next week. Kwa hiyo kwa wale ambao watakwenda kwenye YouTube wakaangalia, wakatafuta, wakasearch ili waone hivi vitu, ni vizuri if you feed yourself up once and then you will come and learn from me moja kwa moja ili uanze kuweka baadhi ya mambo sawa. Okay, kwa sasa nakaribisha maswala kwa wale ambao mpo hapa mmehudhuria. Unaweza ukaandika kwenye chat swala lako alafu mimi nitakujibu. All right? Kwa wale ambao hawataki kuuliza maswala, they can go now, lakini kwa wale ambao wanataka kuuliza wanaweza kabakia, au kama unataka kuona maswala ambayo yataulizwa na majibu ambayo yatatolewa pia unaweza kabakia. Okay guys, thank you very much, na nasubiri maswala yenu.